Kenya mzima mahali popote within our boundaries. Inajulikana ya kwamba chama tawala ni Jubilee. Na wenye chama ndio sisi. Lakini kumekuwa na narrative hapa na pana kule ya kwamba Jubilee imekufa. Na napenda niwaulize maswali. Na msiongee, wacha tumalize tuna within 2 minutes. Niwaulize swali. Nyumba yako ikianza kunyesha, wewe uhama? Hapana. Ikiwa na mashimo, wewe uhama? Hapana. Mtu ufanya nini? Kama kuna shida unafanya nini? Unarekebisha, sivyo? Kabila zingine zote za Kenya wako katika nyumba zao na wamekatalia kule. Wakishindwa wanabaki kule. Wakishindwa tena wanabaki kule. Sasa sisi tuko na serikali alafu tuhame nyumba yetu kweli? Kwani tutakuwa wajinga kiasi gani ya kwamba nyumba hii yetu ambao tunasema ndio yetu tuhame twende kwa majirani? Ati kwa sababu nyumba zao ni za gorofa ama zinakaa namna gani? Si tukae kwa hii yetu kwa sababu ndio nyumbani. And they say east or west home is, yes. And for us to survive in any government that is going to be, we have to be united as a community in our own party, which is Jubilee Party. Uhuru ametupatia hospitali na nikukamilisha tunakamilisha. Githu Ngugi tulikuwa tumeachwa nyuma sana, hatukuwa na college. Tumemaliza college Githu Ngugi Technical and Training Institute. Atatoka akohoya wagothomithiria ciana citu guko kids kwa Judy Jomo. Na mimi ndio maana ninasema ni lazima nisimame na ile chama ambaye ilinipeleka mbunge, na ile chama ambaye imefanya kazi ili nikirudi nikiwa mbunge wa Githu Ngugi kazi iendelee. Ama namna gani? Ado itu. Togele kamera na Rais akasema tutafute vyama ambavyo tutaweza kufanya kazi pamoja. Tuunde coalition ile tunaweza kufanya kazi pamoja. Wale ambao watatuheshimu vile sisi tuko. Na tukapitisha sheria mpya kwa bunge. Ile inatupatia fursa na nafasi ya kuungana na vyama vingine. Niambieni watu wa Kiambu, mungependa tutafute vyama vile tutaweza kuunda serikali nazo? Kwa amesema Jubilee imekufa, lakini leo tunataka kuwaonyesha kwamba Jubilee iko imara, Uhuru Muigai Kenyatta iko imara, na chama cha Jubilee kitakuwa katika serikali ijayo. Lakini leo ni dhihirisho kwamba chama cha Jubilee kilikuwa kazi na kimeanza kazi, na kitakuwa kwa hii serikali na pia kwa serikali ijayo tutakuwa ndani. Ya pili, tuwaeleze ambao hawana heshima na sisi. Ukidharau viongozi wetu, sio viongozi unadharau, unadharau sisi, na tumejua hivyo. Wale ambao wanamkejeri Uhuru Muigai Kenyatta, wajue kila siku tunaandika, na siku itafika wakati tutasema enough is enough. Matusi hatutakubali tena. Na pia sisi leo tukiwa hapa Kiambu tumesema kwa kauli moja kwamba kiongozi wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta, na pahali atatuonyesha kwenda, na tayari kakila kanini wamewaonyesha pahali atatuonyesha kwenda. Hapo ndio tutafanya nini? Tutaenda, kwa sababu tunajua hapo ndio maneno yetu itaangaziwa kabisa.